Mtazamaji, habari za kusikitisha za kifo za hivi punde ni kuwa mwaniaji wa seneta wa Tharaka Nithi aliyeanguka kwenye bodaboda wakati wa kampeni za Uhuru Kenyatta afariki. Mnamo mwaka wa 2017, marehemu alipokuwa akitafuta kiti cha useneta wa Tharaka Nithi alilazwa hospitalini baada ya kujeruhiwa wakati wa mkutano ulioongozwa na rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta. Matanka alianguka kutoka kwa pikipiki wakati wa ajali mbaya katika mji wa Chuka. Mwanasiasa huyo alikuwa kikimbizwa katika shule ya upili ya Chuka Boys ili kuabiri chopa yake ya kibinafsi mara baada ya kuhudhuria mkutano wa Uhuru. Inasemekana kuwa bodaboda huyo alifunga breki ghafla ili kukwepa ajali mbaya kugongana uso kwa uso na gari lililokuwa likija. Hii ilimtupa matanka nje ya pilion na kumwacha na majeruhi makubwa kwenye goti lake. Alikimbizwa katika hospitali ya Nairobi ambako aliweza kulazwa. Na muda mchache uliopita, taarifa zimeweza kusambazwa na tuvuti aminika ya habari ya tuko.co.ke ikiweza kutangaza ya kuwa mwanasiasa huyo ameweza kuipiga dunia teke muda mchache ulioweza kupita, kama unavyotazama kwenye screen yako. Nikinukuu heading ya taarifa hiyo, ilisema hivi: Tharaka Nithi senatorial aspirant who fell off bodaboda during Uhuru Kenyatta's rally dies.